Ciao mama Lusimbi, mwenzako, nianze kwa kutoa shukurani kwa kunikaribisha nishiriki na nyinyi katika tukio hili. Mama Lusimbi aliponiomba nisome manuscript ya kitabu hiki na kuweza kuandika dibaji, nilikuwa na wasiwasi kidogo. Tulizungumziana kidogo, lakini mwisho tukakubaliana. Nikakubali kuandika dibaji, lakini nilikataa kuandika dibaji mpaka nimesoma kila kitu. Nikasoma nakala ya Kiswahili, soma nakala ya Kiingereza. Na wakati huo nilipoanza kusoma manuscript, bado alikuwa anaendelea kuiboresha. Kamaliza nikaandika dibaji. Sasa ikaja ngine ya kuja kuzindua kitabu hiki. Sikuwa na matatizo ya kukubali, nilikuwa na matatizo ya muda. Leo hii tuko kwenye shughuli hii. Pale university kuna shughuli nyingine ambayo mimi ndio mwenyeji, wakati huu inaendelea. Nadhani hata baadhi yenu mlipata barua za mwaliko ambazo nilitia sahihi mwenyewe kwa shughuli hiyo. Sasa ikanijia matatizo, niliona shughuli hii ni muhimu, ya university ni muhimu, tukaweza kushauriana, mwisho ikawa nifanye zote mbili. Sasa ilikuwa nianze na ipi, nimalizie na ipi? Nianze na ile ambayo mimi ndio mwenyeji, ama nianze na shughuli ya kuzindua kitabu? Basi mwisho tukakubaliana, nitakuja nianze hii, nimeomba mwakilishi kule university nishikie kwa muda, nikimaliza hapa niende ndio niungane nao. Sasa kitabu hiki Profesa Mena ameeleza safari yenyewe ilikuwa vipi. Amewapitisha kila hatua, ukiacha aliyo katika kitabu hiki. Ukiangalia hiyo safari ilivyoanza, na nimesema haijaisha, bado unaendelea, ndiyo somo kubwa ambalo mtapata katika kitabu hiki. Kwenye utangulizi wa kitabu hiki imeelezwa hali ilivyo kwa sasa kuhusu haki za wanawake katika nchi yetu, imeelezwa. Kwa hiyo kutaka kujua hali ikoje, unasoma utangulizi huo. Baada ya hapo imefuata hatua kwa hatua kama Profesa Mena alivyoeleza. Kitabu hiki waliainisha maeneo 12 muhimu ambayo yanatakiwa kuzingatiwa katika kutengeneza katiba mpya yanayohusu haki za wanawake. Baada ya kuainisha hayo, ndiyo ikaanza safari watafikishaje ujumbe kwa nguvu zinazostahili. Wakaanza sasa mchakato wa kujenga nguvu ya pamoja. Nisikia mnatambulishwa hapa. Nilipokuwa nasoma kitabu hiki niliona kama asasi kama zaidi ya 60 zimehusika na hii, waliungana. Sio kazi rahisi,
katika mambo haya. Sio kazi rahisi. Na ni asasi ambazo wanachama wake wana malengo wakati mwingine ambayo hayapatani. Lakini kwa hili waliona wajenge nguvu ya pamoja. Wakati wako katika safari yao hiyo, kuna wakati mmoja nilialikwa kushiriki kwenye semina ya Ulingo Bagamoyo. Semina ile mwenyekiti wake alikuwa Mama Anna Abdalla. Makamu wake Mheshimiwa Susan Limo. Nilikaa nao nikawasikiliza. Kwa mara ya kwanza nikaamini tuna uwezo kwa mambo ya kitaifa kujenga nguvu ya pamoja. Ulingo, kama sijakosea, wanachama wake ni viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa katika nchi hii. Nilipowasikiliza Bagamoyo, nikaona kuna tofauti kubwa sana katika mjadala wao. Tumezoea katika nchi hii akisema jambo kiongozi wa chama kimoja watatokea wa vyama vingine kupinga hilo wazo. Ndio mfumo wa siasa tulionao, si mbaya, ndio maana ya mfumo wa vyama vingi. Lakini huwa kuna mambo ya kitaifa ambayo inabidi mjenge nguvu ya pamoja. Niliwasikiliza kina mama wale, walikuwa wanatoa hoja kwa umuhimu wake, sio kutazamana nani anatoka chama gani. Kwa yange tokea mwanachama wa CCM akatoa wazo, akatokea mtu wa CCM mwanachama mwingine wa CCM akatoa wazo mbadala. Hawakuwa wanaangalia limesemwa na nani, wanaangalia hoja. Mimi katika hii safari hii wamefanya mambo ule ujenzi wa nguvu ya pamoja, na safari ambayo wamepita, njia walizotumia kujenga nguvu ya pamoja, ndio somo ambalo Watanzania tumepewa. Walikaa pamoja, wakaainisha mambo yaliyo muhimu, wakatoa elimu ya uelewa. Baada ya hapo wakatengeneza mawazo yao, na sisi na humu wanasema tuliokuwa kwenye na huu ni kati ya makundi machache ambayo yalileta hoja za msingi kwa mtazamo wa kitaifa. Nasema hili itakuwa ni somo kwetu. Nchi yetu tuna matatizo mengi, na baadhi ya matatizo hayo yanahitaji tujenge nguvu ya pamoja ya kitaifa kuyashughulikia. Bila kujali itikadi, unalitazama ni tatizo la kitaifa, tufate mfano huu, tukae tuone yaliyo muhimu, tuweke utaratibu, kisha tuyashughulikie kwa pamoja. Kama Mama Anna Abdalla na Mama Susan Limo waweza kukaa kwa pamoja wakatoa msimamo wa pamoja kuhusu jambo ambalo lilikuwa la kitaifa, kwa nini viongozi wengine wasiwe?
itapendeza, itapendeza kama kwa matatizo ya kitaifa viongozi wetu katika nchi hii wakaiga mfano huu, wakakaa pamoja, wakaainisha tatizo, wakajenga mkakati wa kulishughulikia. Na yapo matatizo ya kitaifa, mfano hivi sasa kuna dalili katika nchi yetu kwamba tunaweza kupata matatizo ya upungufu wa chakula. Hili ni tatizo la kitaifa na sio sisi wenyewe tu. Kusikiliza vyombo vya habari, Somalia kwa sababu ya ukame watu wameanza kufa kwa njaa. Kenya mifugo inakufa kwa sababu ya ukame. Na nchi nyingi tu za Afrika, hata nchi kubwa kama Nigeria. Kwa hali tunayoiona, kwa hali ya hewa tunayoiona, inaonekana tutapata matatizo ya upungufu wa chakula. Na sio mara ya kwanza. Imepata kutokea hali hii huko nyuma, tukaiona. Na kwa kuona hivi, tukajiandaa kama taifa. Na kujiandaa ni wote, wananchi wote. Wote tunashirikiana ili tuweze kukabili tatizo hili. Maana yake tunaangalia hali ilivyo, mvua za wasiwasi, lakini tutafute njia ya kuzitumia ili tuje tupate, hata kama tukipata kidogo ipunguze matatizo makubwa. Wote tushirikiane, tuwasaidie wakulima kwa elimu, na elimu inahitajika, ikiwa ni pamoja na taarifa za hali ya hewa, wajue kwamba hali iko hivi. Kama wanahitaji msaada mwingine wa mbegu ama maarifa zaidi, tuwasaidie. Na wakati wote kuja kufika mwisho wa mwezi ujao ama mwanzo wa mwezi Mei, ndio taweza kujua hali halisi ikoje. Kwa hiyo sasa hivi tutumie uwezo wetu wote. Viongozi wasambae katika nchi, wawasaidie wananchi kwa elimu na mambo mengine. Na wakati huo serikali ijiandae, kwa sababu ingawa tumezoea kwamba kila mwaka kuna sehemu zenye upungufu zinafidiwa, mwaka huu inawezekana ilikuwa tatizo kubwa. Hili ni jambo moja wapo, inabidi tujenge nguvu za pamoja. Tusianze kubishana. Haitasaidia kubishana kama kuna njaa ama kuna upungufu wa chakula. Hayo sio muhimu. Dalili zinaonyesha tutakuwa na tatizo. Tukubaliane tutafanya nini. Haya mambo ya huyu amesema hivi na huyu aseme hivi, kwa hiyo haitusaidia. Na ikija njaa, ujue ni tatizo kubwa sana. Tuige mfano huu, kwa hili tujenge nguvu ya pamoja. Na pia sasa hivi kuna vita dhidi ya madawa ya kulevya. Wote tunafahamu matatizo tulionayo, tunajua matatizo ya vijana wetu, na hili ni tatizo la kitaifa, nalo tungejenga nguvu ya pamoja. Tuone tutasaidia vipi wote. Mnaona karibu kila siku mtaona taarifa kwamba hapa wameingia askari, mkuu wa wilaya amekwenda na kikundi, wana haribu bangi katika mashamba.
inakuwa ni tukio, linaripotiwa kama tukio basi. Mimi nadhani kuna umuhimu tusione kama ni matukio tu, na hapa tungejenga nguvu ya pamoja kuweza kwanza kuelimisha wananchi wajue madhara ya madawa ya kulevya, wajue madhara ya kulima bangi, wajue madhara ya kuuza bangi, kusambaza bangi, na tuwasaidie. Wengine ni kwa sababu wanasema wanatafuta namna ya kuishi, tuweze kuwasaidia wapate njia mbadala. Lakini wote tuwe pamoja kusema kulima bangi hapana. Tunajua kuna madawa mengi yanaingia, na wakati mwingine hii ni mapito ya kwenda mahali pengine, lakini mengine yanabaki hapa. Vijana wetu wameingia humo, na kila mtu anajua anapoishi, anajua madhara ambayo wanapata vijana wavuta bangi ama wanaotumia dawa za kulevya. Wote tunajua tuna ndugu zetu ambao wameathirika. Tujenge nguvu ya pamoja kuzuia yale madawa ambayo yanatokana na mazao tunayolima hapa, tuzuie madawa kuingia kutoka nje, na hiyo inataka ushirikiano wa kila mtu. Tuweze kuwasaidia vijana wetu ambao wamepata madhara katika hili. Inahitaji kujenga nguvu ya pamoja. Lakini ukiangalia, linazungumzwa kama tatizo la kawaida tu, badala yake tumetafuta mchepuo wa kisiasa, ule mchepuo ndio unazungumzwa badala ya kuzungumzia tatizo lenyewe. Hii ingeweza kutoa mfano mingi, lakini ni kwamba niliposoma kitabu hiki kilinipa mwanga, nikasema kumbe inawezekana. Nawapongeza nyinyi wote wa asasi hizo 65 pamoja na viongozi wenu, Mama Ali Abdalla, kupongeza sana kwa jitihada ulizofanya, Mama Sudan Livona, pongeza kwa jitihada ulizofanya, Mama Mena, umesimamia hii, nikupongeze sana kwamba tumepata kitu ambacho kitasaidia kwa mawazo, lakini kimetupa njia ambayo itatusaidia kujenga nguvu za pamoja kitaifa inapohitajika. Nawashukuru sana na watakia heri.